Wiki hii Rais Donald Trump alienda nchini China, lakini moja ya jambo ambalo limevuta attention ya watu ni namna ambavyo vifaa vya mawasiliano vya yeye na timu yake vilivyokuwa handled kipindi wanaingia nchini China na kipindi wanaondoka. Ni kana kwamba walikuwa katika uwanja wa vita. Najua bado haujanielewa, twende taratibu, utanielewa. Trump akiwa nchini China, mbele ya kamera kulikuwa kuna tabasamu, handshake na picha za urafiki kati ya viongozi wawili wa mataifa yenye nguvu zaidi duniani. Lakini nyuma ya pazia, tahadhari ya kiusalama ilikuwa ya juu sana. Viongozi wote wa Marekani waliokuwa nchini China wakiongozwa na Rais Donald Trump walikuwa wakitumia simu maalum. Inasemekana simu zao wanazozitumia katika maisha ya kila siku wakiwa Marekani ziliachwa kwenye ndege kwa sababu za kiusalama. Wakapewa simu za muda mfupi wazitumie tu wakiwa China. Na Marekani ilichukua tahadhari hiyo kwa sababu katika dunia ya leo taarifa inaweza ikawa silaha yenye nguvu zaidi kuliko hata bunduki, mabomu ama silaha nyingine, na ndiyo maana walihakikisha wanalinda vifaa vyao kwa umakini mkubwa ili taarifa nyeti za nchi ya Marekani zisije zikaangukia mikononi mwa China. Baada ya ziara ya Rais Donald Trump kukamilika, wengi sasa wanajiuliza kwa nini Marekani haiamini China katika kiwango hicho. Ni kwa sababu nyuma ya tabasamu la viongozi hao wawili wa mataifa yenye nguvu zaidi duniani kulikuwa kuna vita ya kimya kimya ilikuwa inaendelea ambayo wengi hawaioni. Ilikuwa vita ya udukuzi wa data muhimu kupitia teknolojia ya kidigitali. Na katika karne hii, hiyo ni vita hatari kwa sababu simu yako inaweza ikawa chanzo kikubwa cha taarifa, kwanza za kazi unayofanya, lakini pia taarifa nyingi kuhusiana na wewe na taifa lako kama upo katika nafasi kubwa za serikali. Baada ya ziara ya Trump pale China, mitandao ya kijamii ilijaa madai mbalimbali. Wengine wakisema Marekani ilitupa simu zote zilizotumika katika ziara ya China, na wengine wakadai hata zawadi walizopewa kule China walizitupa kwa sababu za kiusalama. Lakini ukweli upo katikati. Kilicho wazi ni kwamba Marekani huwa na protocols kali sana inapofanya ziara kwenye nchi inazozichukulia kama mshindani wake wa kimkakati, hasa China na Urusi. Ni kwa sababu ya protokoli hizo kali walizonazo ndio maana maafisa wa White House na Secret Service mara nyingi wanapokuwa katika ziara kutumia kile kinachoitwa kama burner phones. Hizi ni simu za muda zinazotumika wakati wa ziara na kisha ubadilishwa au kutengwa baada ya ziara kukamilika. Na sio hilo tu, inasemekana ziara inapofikia ukomo, baadhi ya vifaa walivyotoka navyo katika nchi wanayofanya ziara, ikiwemo zawadi zote walizopewa, huwekwa kwenye bags maalum zinazojulikana kama Faraday bags, kuzuia mawimbi ya kielektroniki kuingia au kutoka. Kwa lugha rahisi, ni kama kuifungia simu kwenye kifaa maalum kisichoruhusu signal aina yoyote kupita. Tahadhari hiyo huchukuliwa kwa sababu vyombo vya kiusalama vya Marekani huogopa China inaweza ikadukua taarifa muhimu za viongozi wa juu wa nchi, ikiwemo kusikiliza mawasiliano yao kupitia kupandikiza vifaa maalum. Na ndio maana Faraday bags hutumika, na baada ya kuvitoa vifaa kwenye Faraday bags, wataalamu wa mambo ya usalama huvikagua vizuri kabla ya kuvirejesha vifaa hivyo kwa viongozi. Tahadhari kama hizo ni muhimu katika kipindi ambacho data imegeuka kuwa silaha hatari sana kama ikidondokea mikononi mwa maadui. Ngoja nikurudishe zamani kidogo. Zamani mataifa yaliogopana kwa sababu ya wingi wa silaha hatari kama mabomu, makombora aina tofauti, lakini leo hii yanaogopana kwa data. Cyber warfare, yaani vita ya kidigitali, imekuwa miongoni mwa vita hatari sana hapa duniani. Vita hiyo inahusisha udukuzi wa mifumo na ujasusi wa mtandao. Kwa ufupi, vita hii ya kidigitali inaendelea kila siku hata kama watu wengi hawaioni. Na ndio maana safari ya viongozi wa Marekani kuelekea China ilijaa tahadhari kubwa. Katika dunia ya leo, kujua ni nguvu, na anayejua zaidi kuhusiana na mpinzani wake anakuwa ana faida kubwa kabla hata vita halisi ya mabomu na silaha nyingine haijaanza. Kwa sababu nguvu ya taifa leo si ukubwa wa jeshi pekee, ni uwezo wake wa kukusanya taarifa za maadui na kuzitumia vizuri kwa manufaa yake, ikiwemo wakati wa vita. Ngoja nikupe mfano hai ili upate kujua ni kwa namna gani vita hii ya kidigitali imekuwa ikiendelea. Miaka michache iliyopita, Marekani iliweka vikwazo dhidi ya kampuni ya teknolojia ya China inayoitwa Huawei. Marekani haikutaka kabisa Huawei iuze simu zake nchini humo. Sababu kubwa, Marekani iliamini baadhi ya mifumo ya simu ya Huawei inaweza ikatumika na serikali ya China katika kufanya espionage, yaani ujasusi wa siri unaoweza kuiwezesha China kupata taarifa za watumiaji wa Huawei waliopo Marekani. Marekani iliogopa kutumia Huawei kunaweza kusababisha China ipate mlango wa siri wa kuweza kuwaspy. Twende mfano wa pili, application ya TikTok. Application hiyo inamilikiwa na kampuni ya ByteDance yenye makazi yake kule China.
Marekani imekuwa na hofu kuwa ByteDance inaweza ikatunza data za watumiaji waliopo Marekani na hatimaye serikali ya China inaweza ikazihitaji na kuzitumia. TikTok imekuwa ikikanusha madai hayo mara kwa mara. Msimamo wa Marekani ni kuwa lazima TikTok iuzwe kwa kampuni iliyopo Marekani ili waweze kuiona kama application salama. Baada ya mifano hiyo, tuendelee. Vita hii ya kidijitali sasa imeingia hatua nyingine kubwa zaidi ya artificial intelligence. Leo mataifa makubwa hayashindani kwa silaha pekee, yanashindana kwa akili za mashine. Ripoti mbalimbali zimekuwa zikithibitisha kuwa Marekani imekuwa ikiweka vikwazo vikubwa ili China isiweze kupata advanced chips za AI. China nayo inawekeza mabilioni ya dola kujenga mifumo yake ya AI. Hiki ni kiashiria kuwa mataifa yote mawili yanaelewa jambo moja muhimu. Katika dunia inayokuja, taifa lenye AI yenye nguvu linaweza likawa taifa lenye nguvu zaidi duniani. Moja ya vitu vya msingi ambavyo AI inavihitaji ili iweze kuwa na nguvu zaidi ni data, na ndio maana vita za kidijitali baina ya mataifa yenye nguvu zinaendelea katika hali ya kutafuta udhibiti wa data. Tumalizie kwa kurudi kwenye ziara ya Trump pale China. Ziara hiyo imetukumbusha ukweli mmoja mkubwa wa dunia sasa, kuwa teknolojia si maendeleo tu, teknolojia ni silaha muhimu. Na swali kubwa linabaki, wewe na simu yako, nani anamjua mwenzake zaidi? Wewe unajua sana kuhusu simu yako au simu yako inajua sana kuhusu wewe? Pengine vita kubwa ya karne hii huenda tayari ipo mkononi kwako, lakini maisha lazima yaendelee. Wakili Lucas Myula, mpaka wakati mwingine.